Nawadi. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan anaongoza shughuli hiyo katika kaunti ya Nakuru ambapo ndio ya kwanza mchakato huu. Hebu tujionge na Ibrahim Karanja sasa atueleze mchakato huu mzima unavyoendelea. Karanja, asante kwa kujiunga nasi mara tena. Hebu tueleze katika shughuli hii inatarajiwa kuanza wapi na wapi? Najua imeanza Nakuru lakini baada hapa ni wapi na itakuwa inakwenda namna gani? Nam, lofti ni shughuli ambayo inatarajiwa kufanywa katika taifa nzima. Kumbuka maeneo bunge 290 ambazo tunazo katika taifa na wodi kadhaa. Naarifiwa kwamba ni zaidi ya wodi 1400 ambazo zipo katika taifa la Kenya zafaa ama mipaka yazo zafaa kukaguliwa kila baada ya miaka 10. Katiba yenyewe inasema kwamba ukaguzi wa mipaka wafaa kufanywa miaka 8 hadi miaka 12. Kila baada ya isipungue miaka 8 na ikizidi miaka 12 wakati ambapo ukaguzi wa mipaka utakuwa ukiendelea. Na kinachoendelea hapa mjini Nakuru sio kwamba shughuli yenyewe imeanza bali kinachoendelea ni kwamba ni kikao cha kwanza cha IEBC kote nchini kuwahi kufanyika kuhusu mageuzi ya mipaka ama ukaguzi wa mipaka. IEBC inapatana tu na wale viongozi na raia kuweza kuwauliza, je, iwapo tutakuwa tukibadilisha mipaka, tutakuwa tukikagua mipaka ya maeneo bunge, mipaka ya wodi, itakuwa ikifanyika kwa njia gani? Kuweka tu mikakati kabla tu ya kuanza shughuli yenyewe. Kumbuka kwamba katiba ya mwaka 2010 ndiyo ambayo inapendekeza hivi kwamba mipaka ya maeneo bunge lazima ama mipaka ya maeneo bunge na wodi lazima itakuwa inaangaliwa kila baada ya muda huu miaka 8 hadi miaka 12. Halafu hiyo hiyo katiba pia inasema kwamba iwapo ukaguzi wa mipaka unastahili kufanywa basi lazima ufanywe kwa muda usio chini ya miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu. Kumaanisha kwamba iwapo taifa la Kenya litakuwa likielekea katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao, basi mwaka mmoja kabla ya hapo lazima mipaka ziwe tayari zimekaguliwa na iwapo kuna marekebisho kidogo kidogo ya mipaka kufanywa ziwe zimefanywa. Iwapo ukaguzi huu utafanyika wakati ambapo miezi 12 ishapita, pengine kwa mfano ukaguzi wa mipaka mwaka huu ufanyike mwezi Disemba, basi mipaka hiyo mpya haitatumika katika uchaguzi ujao. Itabidi isubiri hadi uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa hiyo lazima ifanyike kabla ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi ambao utakuwa ukifanyika. Lakini pia kumbuka kwamba marekebisho ama ukaguzi wa mipaka sio kuongeza maeneo bunge katika taifa la Kenya wala kuongeza kaunti. Maanake ili kuongeza maeneo bunge ama ili kuongeza idadi ya kaunti ambazo tunazo katika taifa lazima Wakenya wakuwa wakielekea katika shughuli ya kubadilisha katiba, lazima wawe wakifanya referendum ile. Maanake idadi ya maeneo bunge katika taifa la Kenya kulingana na katiba ya Kenya ni maeneo bunge 290. Kutoa hata eneo bunge moja ama kuongeza hata eneo bunge moja kunahitaji marekebisho ya kikatiba. Kwa hiyo IEBC inachofanya tu ni kukagua na kupengine watasongeza mpaka wa eneo bunge fulani ama kupunguza mpaka wa eneo bunge fulani wakiangalia vipengee kadhaa. Mojawapo ya vipengee ambavyo wanakuwa wakiangalia ni idadi ya watu ambao wako katika maeneo bunge, lakini hakuna eneo bunge ambalo litakuwa likiongezwa kulingana na katiba hii ya sasa. Najua ninaposema hivi pengine mtazamaji anakanganyika kidogo, maana amesikia kwamba kuna mazungumzo ya kuongeza maeneo bunge, ila hayo mapendekezo na mazungumzo ya kuongeza maeneo bunge ni mapendekezo ambayo yapo katika ripoti ya BBI. Na kufikia sasa vikao hivi vya IEBC havihusiani kwa vyovyote vile na mapendekezo hayo ya BBI. Maanake BBI tunavyozungumza haijapita na haijulikani kwamba Wakenya watapitisha ama hawatapitisha. Kwa hiyo IEBC wanachofanya ni kufanya kazi kupitia ile katiba ambayo ipo na ni katiba ya mwaka 2010 ambayo inasema kwamba mipaka itakuwa ikikaguliwa kila baada ya muda huo. Kwa hiyo ndio mambo tu ambayo tunakuwa tukifuatilia, japo pia kuna uwezekano wa kuongeza idadi ya wodi ambazo tunazo katika taifa, pia kuna uwezekano wa kupunguza idadi ya wodi. Maana katiba haijasema kwamba taifa la Kenya lazima liwe na wodi hizi ama idadi ya wodi iwe ni hii. Katiba haijaelezea hiyo. Kwa hiyo IEBC wakati huu wa kuweza kuangalia mipaka, pengine huenda wakaongeza wodi, lakini maeneo bunge hawataongeza. Jambo lingine ambalo pia watu wanakuwa wakiangalia hapa ni kwamba wakati ambapo mipaka inakuwa ikikaguliwa ni jambo pia la kisiasa, sio tu la kisheria bali pia la kisiasa, na wanasiasa wanatarajiwa kwamba watakuwa wakijitosa ndani ili wawe na semi katika kugeuza kwa mipaka. Kwa mfano lofti, iwapo kuna mbunge wa eneo fulani, kwa mfano eneo bunge la Msambweni hivi katika kaunti ya Kwale, mbunge huyo pengine atataka
anataka kama iwapo wafuasi wake wako katika eneo fulani la eneo bunge hilo, anataka wakati ambapo mipaka inakuwa ikigeuzwa wale wafuasi wake wasiondolewe katika eneo bunge lake, wawe pale pale ili awe na maisha marefu katika siasa ama katika uongozi. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunatarajia pia siasa zitakuwa zikiingia ndani na wanasiasa watataka kuwa na sebi, na itakuwa ni majaribu kwa IEBC kuhakikisha kwamba licha ya kuwa itakuwa ni shughuli ambayo itakuwa na siasa kali, lazima ifanywe kisheria, lazima ifanywe kulingana na zile vipengee vya katiba, sio tu idadi ya watu, bali pia kuna maeneo ambayo idadi ya watu itakuwa haijafika ile idadi ambayo inahitajika, lakini yatabaki kuwa maeneo bunge. Manake ukiangalia katika siku zilizopita, pengine ni maeneo ambayo yamekuwa yakijipata maeneo pengine hayajapendelewa, kwa kimombo wanasema huenda wakawa na historical disadvantages. Kwa hiyo huenda wakabaki na maeneo ama wasije wakaguswa sana na kugeuzwa kwa mipaka. Kwa hiyo pindi tu kaimu afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan wa IEBC atakapofika hapa, tutakuwa tukizungumza naye, atueleze pengine ni mikakati ipi ambayo tume hiyo inaweka kuhakikisha kwamba kulingana na katiba shughuli hii ya kuangalia mipaka imekamilika kabla ya miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Lofty. Na Ibrahim, kwa taarifa hiyo kuntu iliyo na ufafu kwa wale ambao walikuwa na hamu na tamaa ya kwamba maeneo bunge yataongezwa kunradhi, ili pia hawa wapate nafasi ya kuongoza. Na mtakuwa tunafuatilia zaidi, Karanja kutujuza mengi zaidi kutoka upande ule wa Nakuru. Tuvuke sasa hadi upande wa pwani, ambapo wagonjwa wengi wanapoendelea kuhangaika wakiwa majumbani kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya ambao sasa unaingia wiki yake ya 7. Zaidi ya wahudumu